Kwa kuzingatia msemo wa lugha adhimu ya Kiswahili kuwa bandu maliza gogo, basi nasi tutakwenda kujifunza taratibu kitu kimoja kimoja katika Excel. Leo tunakwenda kujifunza namna ambavyo unaweza kutafuta grade katika matokeo ya wanafunzi. Na hii itakurahisishia vizuri kabisa kwa sababu hautapoteza muda mrefu katika kuandaa matokeo ya mwanafunzi na kutafuta grade ya kila mwanafunzi. Upande wangu mimi hapa tayari nimeshaandaa data zangu ambazo nitazitumia katika kutafuta grade. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwanza lazima uwe na grading scale, uwe na scale yako ya grade ambazo unatumia, ambayo itakurahisishia moja kwa moja wakati unatafuta grade kupitia Excel. Kwa mfano hapa ukiangalia upande wangu wa kulia kuna grade scale yangu, naona kabisa hapa kuanzia 70 mpaka 100 ndio itakuwa A, 60 mpaka 69 itakuwa B+, 50 mpaka 59 itakuwa B peni, 40 mpaka 49 itakuwa C, 35 mpaka 39 ni D, na 0 mpaka 34 ni E. Kwa hiyo mimi matokeo yangu hapa hayana F. Kwa hiyo itategemea na vile ambavyo grading scale yako inavyozungumza. Basi kitu cha kwanza hapa tutaanza kutafuta total ya test 1, test 2 na hii assignment 1, assignment 2 na baadaye na UE, yani university examination. Kwa hiyo utaanza kutafuta total hapa, na tutafuta total kama tulivyojifunza hapo awali. Basi utaanza na alama sawa sawa, naandika sum hapo nikiwa na maana ya kujumlisha, na ili niweze kupata sum maana yake nitachagua hii range. Kisha chagua hiyo range hapo na nikafunga, bonyeza enter. Kinachotokea ni kwamba shanigea total ya hizi testi zote pamoja na assignment na matokeo ya UE kwa huyu mwanafunzi wa kwanza ambaye anaitwa Janet Josephat. Na ili kuweza kupata total ya wanafunzi wengine kama tulivyojifunza hapo awali, tunatumia fill handle, moja kwa moja tunapata total ya wanafunzi wote, mitihani yao yote tumeshapata total hapa. Kwa hiyo kitu kilichobaki hapa ni kutafuta grade ya wanafunzi. Kutafuta grade baada ya kupata total ya kila mwanafunzi haitakuwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, tunaanza kutafuta grade ya mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo hapa tutakuja kutafuta grade ya huyu Janet Josephat, na baada ya kupata grade ya huyu mwanafunzi wa kwanza hapa, basi tutatumia fill handle ambayo itatusaidia kutugea grade za wanafunzi wengine waliobaki. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa tutachokifanya, tutakuja kuandika formula, na kumbuka formula yote unaanza kuandika tunaanza na alama ya sawa sawa. Kwa hiyo hapo utabonyeza hiyo iko sign. Baada ya hapo hapa tunatumia function ambayo inaitwa if function. Kwa hiyo ukiandika if hapo utaona hapa kuna hii if imetokea hapa, utaibonyeza hiyo. Baada ya hapo tunaanza kuandika formula yetu. Sasa hii logical test hapa ambayo ndo tunaanza kuifanyia kazi. Unapoona hii logical test maana yake ndio tunakuja kuchagua total ya mwanafunzi wa kwanza, ambayo hii ukibonyeza hapa itakugea hii ni ni I3, yani address ya hii cell hapa ni I3. Kwa hiyo tunachokifanya katika kutafuta grade hapa, tutakuwa tuna deal na hii cell moja tu, hii hapa ambayo ni I3, ndio tutakuwa tuna deal nayo kwa mwanafunzi wa kwanza mpaka tunapokuwa tunamaliza kuandika formula yetu tunapotafuta grade. Kwa hiyo sasa hapa logical test yetu ndio hiyo I3. Kwa hiyo tunasema if I3, tunaangalia grade yetu. Kumbuka kwenye grade scale tulisema 70 mpaka 100 ni A. Kwa hiyo tunaangalia hapa hii I3 kuna 92.6. Kwa hiyo hapa tunapoandika formula yetu tunasema if I3, yani kama hiyo I3 ni kubwa kuliko ngapi? Tunaangalia grade scale yetu hapa inaanzia 70 mpaka 100. Kwa hiyo sisi hapa kwenye scale yetu tumesema ni kubwa kuliko, tunasema ni kubwa kuliko 69. Yani kama hii I3 tunayoiona hapa ndani yake humo kwenye hiyo value ni kubwa kuliko
70, basi jibu lije A. Kwa nini hapa mimi nimeandika kubwa kuliko 69? Nimeandika kubwa kuliko 69 kwa sababu kubwa kuliko 69 maana yake itaanzia 70 na kuendelea. Kwa hapa nikiandika kubwa kuliko 70 maana yake Excel itaanza kuhesabu kuanzia 71 na kuendelea. Kwa mimi hapa nimeandika kubwa kuliko 69 ili Excel ianze kuhesabu namba 70 mpaka 100 ambayo ndio itakuwa A. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo kama I3 value yake ndani itakuwa ni kubwa kuliko 69 maana yake itaanzia 70 mpaka 100. Basi jibu letu liwe A. Sawa, jibu letu liwe A. Kumbuka hizo alama ambazo naziweka, mkato na alama za kufungua na kufunga, lazima uziweke. Ukikosea hapo haiwezi kugea majibu. Nitakuja nitaandika if function tena. Kumbuka hapa bado nina A, nina B plus, nina B plain, nina C. Kwa hiyo itabidi zote itabidi niziingize kwenye hii formula. Kwa hiyo nitakuja kuandika formula nyingine tena ambayo nitasema if, sawa, if hiyo I3 ambayo ni hapa, kumbuka kuna 92.6 ndani. Kwa hiyo kama hiyo I3 ni hapa, kumbuka kuna 60 mpaka 69 ambayo ndio B+. Kwa mimi hapa nitasema kama I3, hiyo I3 ni kubwa kuliko 59. Inawezekana nikawa na kuchanganya, unachanganyikiwa. 50 kuliko 59, basi jibu lake lije kuwa ni B+, si ndio? Naam. Kwa nini hapa nimeandika kubwa kuliko 59? Kwa sababu kwenye scale yangu hapa nimeonyesha kwamba 60 mpaka 69 ndio B+. Kwa hapa niliposema kama I3 yani ni kubwa kuliko 59, maana yake hilo jibu lifanyaje? Liwe B+. Kama unanielewa. Umeona? Haya. Nakuja hapo tena na kuja kuandika formula nyingine. Kumbuka hapo tena nimebakiwa na B plain. Kwa hiyo ninapokuja naandika formula tena if, hiyo if function naiandika tena hapo. Naiandika tena hiyo if function. Nasema kama I3 ni kubwa kuliko ngapi? Kuliko 49, kwa sababu kuna 50. Kubwa kuliko 49 maana yake ni 50 na kwenda mbele. Kwa hiyo unasema kama I3 ni kubwa kuliko 49, basi jibu lake liniletee B plain. Ndio. Nakuja tena naandika statement nyingine hapo. Kumbuka hapa nimebakiwa na C. Na nimesema 40 mpaka 49 ndio itakuwa C. Kwa hapa ndo nasema nakuja kuandika if function nyingine, nasema kama I3 ambayo ndio hiyo 92.6 ni kubwa kuliko 39. Si ndio? Ni kubwa kuliko 39. Basi jibu lake nataka lije kuwa ni C. Naweka mkato. Naangalia tena hapa nimebakiwa na grade gani hapa? Kuna D. Na D nimesema ni kuanzia 35 mpaka 39. Kwa hiyo mimi hapa ninapokuja kuandika if, sawa, if I3 ni kubwa kuliko, siwezi kuandika kubwa kuliko 35. Kwa sababu nikiandika kubwa kuliko 35, Excel itaanza kuhesabu kuanzia 36. Kwa hiyo naandika kubwa kuliko 34 ili Excel ianze kuhesabia 35 mpaka 39. Kwa hiyo hapo naandika kubwa kuliko 34. Basi jibu lake
mimi hapa Excel iniletee jibu gani? Iniletee D. Naona hapa nakuwa nimemaliza. Na kama itakuwa ni sio kweli, yani kama itakuwa hiyo I3 sio kubwa kuliko 34, basi jibu lake liniletee, kwa sababu hapa ndo namaliza hii ya mwisho, basi nitamaliza tu hapo. Unasema jibu lake kama itakuwa sio hivyo, basi jibu lake liniletee E. Umeona? Kumbuka hapa yenyewe inakwambia logical test, value if true, value if false. Kwa hiyo value if true ndio hii hapa D, lakini kama sio kweli ndio hii hapa E. Na ukishamaliza hapa, unachotakiwa kufanya ni kuangalia umefungua mabano haya mara ngapi. Kwa hiyo utahesabu hapa jinsi ulivyofungua mabano mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Kwa hiyo inabidi uyafunge hayo mabano kulingana na jinsi ulivyoyafungua. Kwa hiyo utaanza kuyafunga mabano 1, 2, 3, 4, 5. Utakuwa tayari umeshafunga mabano mara 5. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kubonyeza enter. Baada ya kupata grade ya mwanafunzi wa kwanza ambao tumepata grade A, kwa hiyo tunawezaje kupata grade ya wanafunzi wengine waliobaki? Kazi iliyobaki ni simple. Tunatumia hiyo fill handle na unakuta tayari umepata grade za wanafunzi wote ambao wamebaki. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatafuta grade za wanafunzi kwenye Excel. Na pengine labda unataka ufanye summary ili kujua katika wanafunzi wako au katika masomo yote, au wanafunzi wako wao A zimepatikana ngapi, B zimepatikana ngapi. Kwa hiyo kufanya hivyo pia inawezekana. Pata summary. Unakuja hapa tunatumia, kwa hiyo hapa kumbuka tunaanza na equal sign, count if function ambayo ni hii. Kitachofuata hapa utaambiwa uweke range, ndio. Kwa hiyo range ambayo ni hii hapa, hizi grade zote utazi highlight. Hii ndio itakuwa range yako. Lakini pia baada ya range manake utaweka mkato, alafu utatakiwa uweke criteria. Criteria yetu hapa sasa sisi tunataka A. Kwa hiyo criteria yetu hapa ni A. Lakini kumbuka unapoandika A hiyo lazima uiweke, uanze kufungua na kufunga. Bila hivyo formula haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo utaiweka hiyo A hapo, na pia usisahau kufunga mabano. Kwa hiyo ukishayafunga hayo mabano, ukibonyeza hapo enter, tayari unaona jibu limekuja linasema A zipo ngapi? A zipo 5. Je, kweli A ziko 5? Tunazihesabu tuone, tuthibitishe. Kuna A ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5. Kwa hiyo formula yetu hapa imefanya kazi vizuri kabisa. Tumeshajua kuwa tuna wanafunzi 5 ambao wamepata nini? A. Je, tunawezaje kupata tena huko? Hapa kidogo kuna tofauti kidogo kwenye criteria. Kwa hiyo unaweza ukakopi, si ndio? Ukakopi hivyo kwa kutumia fill handle, lakini lazima ujue kuwa haya bado sio majibu sahihi, kwa sababu hapa bado yenyewe itakuwa inahesabu, inaendelea condition ya hapa au criteria ya hapa bado inaonekana kuwepo ni nini? Kuna A. Sasa ili uweze kugea majibu vizuri, utakuja hapa unabadilisha hiyo A hapo, unaweka B+. Ndio. Ukishaweka B+ hapo unaona kuna B+, bonyeza enter, inakuonesha kabisa B+ zipo ngapi? Zipo 2. Wewe unakuja pia hapa kwenye B plane unabadilisha hiyo A hiyo, ibadilishe, weka B plane hapo. Ukishaweka hiyo B plane, bonyeza enter, inakuonesha B plane iko 1. Kuja tena hapo kwenye C. Hapo kwenye C pia unabadilisha hiyo A, unaweka C. Kwa hiyo ukishaweka C, ukibonyeza enter, inakuonesha hapa C zipo ngapi? Zipo 3. Vivyo hivyo hapa kwenye D, kumbuka kubadilisha hiyo criteria, weka D. Ukishaweka D hapo, ukibonyeza enter, inakupa D ipo 1.
Vivyo hivyo kwenye hii hapo, badilisha, unaweka hii. Ukishaweka hii, ukibonyeza enter inakuonesha. Kwa tayari hapa tumeshapata summary yetu kwamba tuna E moja, tuna D moja, tuna C 3, B plain 1, B plus 2 na A ngapi? 5. Kwa hiyo tayari inakuwa imeshakurahisishia. Umepata grade za wanafunzi bila kuumiza kichwa. Unaandika tu formula wa hii row ya kwanza hapa, wanafunzi wa kwanza. Unapomaliza kuandika hizo formula, wanafunzi wengine waliofuata tumetumia fill handle, tumepata grade zao, lakini pia tumetumia count if function huku imeweza kutugea summary nzima ya wanafunzi waliopata A, waliopata B+, B plain, C, D na E. Kila lenye mwanzo likosuko na mwisho, na hapa ndio mwisho wa somo letu la leo. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi ni kuombe usisite kufanya hivyo ili siweze kupitwa na masomo mengine yajayo. Asante, karibu tena.